Wakiwa na watoto wamekuwa mayatima, nitasema pole. Mungu aliye na faraja zote awafariji na wafunge mkanda katika nia zenu kwa jambo ambalo limetendeka. Haleluya. Haleluya bosi. Kwa sababu mama Sara nimemjua na sitaruti kuongea bila jinsi watu wote wameongea kuhusu maisha ya mama Sara. Haleluya. Sipokuwa naomba tu Mungu akipenda anipeko neno moja ama mbili ile inafaa watu ambayo wako hapa. Haleluya bosi. Haleluya bosi. Na nikijua ya kwamba sisi sote tuko hapa, hakuna mtu ambaye hana kanisa. Hao watu wote atakifaa nguo nyeusi lakini ni mwanakani, wote wanataja kwamba wameokoka na Bwana Yesu ni Bwana, si ndio? Haleluya bosi. Kwa hivyo namuomba Mungu kwa mapenzi yake anifariki pia anipe neno moja ambalo linaweza kufaa mioyo ya watu. Niende bosi. Haleluya bosi. Haleluya. Nataka nimjue Yesu na nisiki kumfahamu, mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza, saiki saiki nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, anenapo kitabuni kujisirisha kwangu, saidi saidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Mrembe bosi. Kuna wokovu uliokamilika na wokovu usio kamili. Mrembe bosi. Hapo ndipo hatari. Tumeokoka wengine tutakamilika wokovu wetu. Kuna watu wamesoma, wanaweza kuongea Kiingereza, lakini akienda ofisi hata ajiwa kazi. Haleluya. Haleluya. Ni mtu wa form 4 lakini wanasema wanataka mtu aliyehitimu kitu fulani, ana ujuzi wa kitu fulani, atoe certificate ya kwamba yeye ni mwalimu ama ni nani, ni agriculture, ni nani ndio ajiwe kazi. Sio kisungu tu. Kwa hivyo sio imani tu, imani iliyo kamili kamili.